Moja katika vitengo nyeti mahospitalini ni pamoja na kitengo cha ICU. Dr. Molel, naibu waziri wa afya, amepata nafasi kutembelea hospitali ya Tumbi kukagua namna gani watoto njiti jinsi wanavyolelewa katika hospitali hiyo. Na haya ndio aliyopata kuyaona. Tunaona vitu vizuri ambavyo mama Samia anafanya na madaktari wetu wanafanya, si ndio? Na wabunge wetu ndio wamepigania hivi vitu vikaja, si ndio jamani? Lakini sasa wakati mwingine tukiwagombeza tu kidogo, hiyo ndio mnaonaga ya kurusha, lakini amrushi haya mambo mazuri. Haya mambo mazuri ambayo hawa watu wanafanya, si ndio? Kwa hiyo haya mambo mazuri ambayo anafanya, jinsi daktari anavyoelezea vitu vizuri wanavyofanywa Tanzania, ndio main topic. Pole jamani kina mama. Poleni sana. Na ungereni kwa kazi kubwa mnayofanya. Masista, tunashukuruni jamani. Tunajua ni kazi ngumu na mnajitahidi. Lakini napenda nyinyi ni wasafi. Nimeona ni wasafi kwenu sana. Sindio? Sindio? Niko pamoja na mbunge. Mbunge wa kina mama wa mkoa wa Pwani. Na naibu waziri kwa kuongozana na mbunge Viti Maalum wamepata nafasi ya kukagua na kusalimia wazazi ambao wamezaa watoto kabla wakati wao, au kwa ufupi unaweza kusema watoto njiti. Baada ya kutembelea watoto hawa, naibu waziri wamepata nafasi kwa kushirikiana na mbunge Viti Maalum kuombea watoto hao baada ya kuona mtoto ambaye amezaliwa akiwa na gramzi 500, wakati huo mtoto huo akiwa anapumulia mashine. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kuweza kujenga hoja. Mimi nikushukuru sana kwa kunikaribisha kwenye ziara yako. Lakini wakati mwingine tunaingia ili wenzetu wajue kazi ngumu ulionayo, si ndio? Ili wajue kazi ngumu. Na tukizungumza swala ya huduma ya mama na mtoto, watu waelewe RAis wetu anafanya kazi ngumu kiasi gani. Inawezekana mtu aelewe kwamba RAis, tunaposema hela nyingi inatumika kwenye afya na RAis wetu anatoa hela nyingi, watu wanaona ni nyingi, hawaelewi. Lakini unaona sasa jinsi kazi ilivyo ngumu ambayo nyinyi mnaifanya. Sasa hii ni sehemu moja tu, si ndio? Ni hospitali, lakini chukulia Tanzania nzima. Lakini Watanzania wajue kwamba watumishi wa afya wanafanya kazi ngumu sana. Mheshimiwa naibu waziri amefanya mazungumzo na wafanyakazi wa hospitali hiyo na kuweza kusikiliza kero zao zinazowakabili wakati wa kutekeleza majukumu yao. Naibu waziri na mheshimiwa mbunge Viti Maalum, kwa jina naitwa Dr. Alphonse Moyo. Tuna tatizo kubwa ambalo linatukwamisha katika utendaji wa kazi na vile kutotoa huduma ambayo inastahili katika idara yetu kutokana na tatizo la miundombinu ambayo tunayo. Kimsingi, majengo ambayo yana accommodate hiyo idara hayaruhusu kutoa huduma zote ambazo zinastahili kutolewa katika idara husika. Hawa Mchafu Chakoma, mbunge wa Viti Maalum katika mkoa wa Pwani. Leo tuko hapa katika hospitali yetu ya mkoa ya Afya ya Tumbi. Ni ujio wa mheshimiwa naibu waziri wa Wizara ya Afya ndugu Molel. Kimsingi tunamshukuru sana, ziara yake imekuwa yenye mafanikio makubwa, kwani kati ya sehemu ya hotuba yake tumepata kufahamu kwamba katika bunge linalofuata mwezi Novemba, ni moja ya mjadala utakaoingia bungeni ni swala zima la mswada wa bima ya afya kwa wote, ambalo jambo wa bunge tulikuwa tunalipikia kelele sana, tulikuwa tunakiuna sana kwa sababu tunajua ni mstakabali mzima wa afya ya watu wetu. Wataalamu na madaktari zaidi tuliokuwa nao ni kwenye hospitali za serikali. Aenda huko, huduma inatafutwa, utatibiwa, once ikija changamoto utapewa referral uende Muhimbili. Tafsiri yake kwamba kule ndo kuna madaktari bingwa, ndo kuna wataalamu. Pengine kinachokosekana kule ni ile customer care. Kwa kawaida tunapita kwenye hospitali zote na ni kwenye ziara zetu. Lakini kwa kweli huko nyuma nilimwahidi mheshimiwa mbunge kwamba aliuliza swali bungeni na nikamwahidi kwamba mmoja tunaenda kutekeleza kama alivyouliza, lakini tutatembelea kuona changamoto ambazo zinaikabili hospitali yenu na zinaikabili hospitali. Na nashukuru kwa kiasi kikubwa changamoto ambazo mbunge amekuwa kiainisha, wabunge wamekuwa kiainisha, yametatuliwa vizuri sana na RAis wetu Mama Samia Suluhu.
vizuri hasa. Kama ambavyo mmesikia, wanasema huko nyuma kulikuwa na shida ya usafi na mambo mengine, lakini utaona sasa hivi kwamba hali ni nzuri, lakini bado kuna changamoto za kurekebisha. Ndio maana nimewapa kwamba wiki mbili tatu zijazo ninarudi tena kuona kwamba changamoto ambazo ziko bado kama wamefikia wapi. Hilo ni moja, lakini ya pili ambalo mheshimiwa mbunge amenizungumza hapa ili la bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 149.77 kwa ajili ya kugaramia wale watu masikini wasiojiweza. Maana yake ni nini? Tunaenda kuwa na bima ya afya ambayo sasa Watanzania wengine wanaoweza kulipia wanalipia, wale wasiojiweza rais wao ameshawalipia. Na maana yake kwa miaka 8 iliyopita hili jambo limekuwa likifika kila hatua, ikifika kwenye hatua fulani linashindikana, likifikia kwenye hatua fulani linashindikana. Na shukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuja, amelisimamia, ametuelekeza, limefanyiwa kazi, sasa limepita, linaenda sasa kupelekwa kuwa sheria bungeni kwenye bunge la mwezi wa 11. Na tayari mbunge ameelezea watumishi hapa kwamba ni changamoto gani wataanza kukabiliana. Singetaka nirudie, lakini watumishi wamezungumzia swala la fedha wakati wana pambana na swala la uviko. Tayari rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 3 kwa ajili ya watumishi waliokuwa wanadai, waliofanya kazi mbalimbali katika kuwahudumia wagonjwa waliopata matatizo, waliopata ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili nchi nzima fedha hizo zitakuwa zimekwenda na watumishi wote watakuwa wamelipwa, na wabunge waliokuja na maswali hayo na kutaka kuhakikisha watumishi wale wanalipwa watakuwa sasa majibu yameshapatikana kwenye eneo hilo. Lakini rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 187 kwa ajili ya kujenga kiwanda cha kutengeneza chanjo za corona. Kwa hiyo kimsingi tunakwenda vizuri sana. Mlivyoona vile vile tumekwenda kwenye kama mlimsikia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa analihutubia bunge mara kwa mara ya kwanza. Alipohutubia bunge kwa mara ya kwanza, sehemu pekee ambayo alipofika alirudia mara mbili, na wakati anasema kwa kutulia na kupumua kwanza, amezungumzia kuhusu eneo la huduma ya mama na mtoto, vifo vya mama na mtoto. Nafikiri tumeenda mle ndani, mmeona jinsi ambavyo madaktari wetu na ule bingwa wa matatizo ya kina mama, bingwa wa watoto, alivyokuwa anahudumia wale watoto. Lakini mmeona uwekezaji mkubwa ambaye rais wetu amewekeza kwenye eneo hili, kwenye hii hospitali. Hii ni eneo moja tu kwenye hospitali hii ya Tumbi, lakini kwenye mikoa yote iko hivyo. Lakini mmeona changamoto ambazo ziko mle ndani, na muelewe wale mle ndani wanatibiwa bure kwa fedha ambayo serikali inaleta bure, wale hawalipi hata shilingi 10. Ndio maana rais wetu tukisema, rais wetu akasema Watanzania tumuunge mkono, tuchape kazi. Anaposema Watanzania tumuunge mkono, tulipe kodi, mtu elewe. Na ndio maana nimekwenda muone pale kwamba kuna huduma, utaona katoto kadogo kama kale kanahudumiwa, kamezaliwa kabla ya muda wake. Kuna manesi ambao wanapishana pale, wanalipwa kila siku, umeme na kila kitu, na vile vifani vya gali sana na vinatakiwa kila mahali viwepo. Ndiko tunakosema tuungane, tuondoe ufisadi kwenye nchi, tuhakikishe tunabana matumizi, tuhakikishe tunamuunga rais wetu kwenye kuchapa kazi, tuhakikishe tunamuunga rais wetu kwenye kulipa kodi. Hayo mambo ndio ambayo yanatufanya tufikiri tufanye hivyo. Nimesema niwapeleke huko, yale maeneo sio maeneo ya tunayopenda sasa sisi madaktari watu waingie. Hatutaki watu waingie, lakini nimewaingiza ili at least wa Tanzania wapate. Jana rais wetu mstaafu mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alisema urais ni kazi ambayo mara chache sana unakuwa na amani. Mimi naitwa Steven Nchimbi, reporter wako hapa mkoa Pwani. Niko tayari kukujuza mengi yanayoendelea. Nikusihi mtazamaji, endelea kutufuatilia kwa habari kemkem, habari kali na matukio mbalimbali ya hapa Wasafi TV na Wasafi FM. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe, kushare na kucomment mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube na Twitter.
jamii.